Na mtazamaji wa TV Iman pamoja na msikilizaji wa Radio Iman FM, ni hitimisho la wageni wetu katika siku ya leo. Lakini limetolewa ombi hapa, nami nikasema insha Allah, kwa sababu ni fani yangu na mimi pia vile vile insha Allah nitakalolifanya hapa ama katika uandishi wangu huu, basi uingie moja kwa moja katika hisabu zangu, na Mwenyezi Mungu pia vile vile awape mwisho mwema wazazi wangu pamoja na Waislamu wote kwa ujumla wanaotufuatilia katika wasaa wetu huu. Ya Rabbi, kwa jina lako na kutukuza uungu wako, na himidi sifa zako Allahu jalla jalia. Swala na rehema zako zende kwa mtume wako Muhammadi mja wako, bwana wetu Hashimia. Uislamu nguzo tano, shahada na swala tano, na zaka tutoe mno, Ramadhani haji pia. Haswa kwa mwenye uwezo itimize hii nguzo, haji chuo cha mafunzo, amini nayo kwambia. Utaongeza imani na mapenzi kwa amini, sharafu ya yetu dini Maka utajionea. Kisha wende kwa Saidina kule Madina, bwana wetu Rasulina Muhammadi Quraishia. Mimi kiumbe dhalili, sina hali wala mali, nimeipata kubuli, haji nimeitikia. Maneno yalikauka kwa wema wako Rabbuka, labbaika meitika, haji nimeitikia. Tulipata mtihani kujaribiwa imani, ndugu zetu kiimani, mauti yakawajia. Ndugu zetu mahujaji waliofariki haji, Mola amewahitaji, dua tunawaombea. Wafia msikitini Maka mji wa amani, Allah amewathamini, pepo twawatarajia. Tunatarajia kini kuwa wapo furahani, uwaingize peponi, tunakuomba jalia. Walikuitika raufu kwa haji ilo tukufu, msikiti mtukufu ndipo alipojifia. Kwenye mwezi mtukufu na ijuma tukufu, kwenye haramu tukufu mauti amewajia. Na wengine jamarati akawakuta mauti, hata mimi hatiati mauti yangenijia. Watu walikanyagana, ni
wazee kwa vijana. Pumzi ziliwabana, roho zikawatokea. Walofiwa ndugu zao na kupoteza mali zao, zisi wapate pumbao, Allah atawalipia. Na wausia subira, hili ndilo jambo bora, tajipatia ujira mbele ya Allah jalia. Subira ina malipo, popote pale wapo, malipo yake ni pepo, hakitwai tarajia. Walobaki mayatima, tuwafanyie ni wema, mambo ya sende mrama, wazazi kukumbukia. Walobaki na wajane, hayashime tuwaone, ni vyema tushikamane kuwafariji wafiwa. Sisi ndio ndugu zao, Waislamu wenzao, tuwasaidie wao, tuwapende ni sawia. Ilahi wetu wazazi, ya Rabbi warehemu, na uwaweke makazi mema jannatu naimu, nasi utughufirie, dua tutakabalie, ya Rabbi uturidhie, tupe jannatu naimu. Na mtazamaji na msikilizaji, niseme tu mpaka kufikia hapa tumefikia tamati. Inshallah Mwenyezi Mungu atulipe sisi sote kila la kheri. Kilikuwa ni kipindi maalum, alikuwa mwenyekiti wa Khidmati Islamia, taasisi ya kusafirisha mahujaji, Al-Hajizuli pamoja na Sheikh Hashim Rusaganya, alikuwa kiongozi wa mahujaji katika safari hiyo ya Hija pamoja na Sheikh Haruna Jumanne. Mimi ni Jaafar Mponda, na kutakia kila la kheri na ufuatiliaji mzuri wa pindi vyetu vingine vinavyoendelea. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.